Excuse? Yes. Nafani poa chance manze ni G-Express. Ebu kam, kamu G-Express, kamu G-Express. Kuja, we, si mimi unani nini huko? We, G-Express ye na huko. Hi. Hi. Jelo ni tuwa Diana, jelo nani kona bahati bana. Hi, Amanda. So, juni metoka uruma, sina una uneza nionea urumo, kinifanya uruma manze. Standard! Mungia sama ni album launch. Misi angali hiya height manze, nimekuja kutafuta Mr. Right, not Mr. Height. What's that respect to Mr. Right at bro. My lines umetupiwa. Bro. Nona tu na blush. Ha? Mi walai. Mi walai. Shikaze maike. Hauna wad. Adi sai sina wad. Oshika maika chama sausage. Iskilevi, iskilevi, iskilevi. Hauna wad. Nimezo ya kuroga so mtani excuse so ni mishika maike vo. Oh, so mina sema. Sijai chinjiwa hii design. Yo imeenda, yo imeenda. Yo imeenda.